Onana. Se Donovan Zonkis ana mwekea somba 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 Onana. Onana! Onana fatto un praria. Cengo embre, cengo abranta casa. Imera izama ra kwicha Onana. Isha! Gol! Samba Samba Onana, Wile Samba Samba Onana, and the final you find the Real Sport in Rwanda, and the final you find Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Nyakundi Naitika, Dar es Salaam Naitika, Unyama ni mwingi kweli kweli, Simba inaanza kunoga, dakika tano tu za maajabu, Wiliadi Mwanza, ulimi umemtoka. Leo yatazame wapi? Tazama hii. Wile somba somba. Somba somba. Onana, Onana. Bonga la striker. Bonga la striker. Ameangalia goalkeeper yuko wapi Mwanza, kambia Mwanza. Hapa ni Jiji Rock City. Kama kwenu jina, kula chuma hicho. Kivumbi leo si baadaye Ayubu. Unyama ni mwingi kutoka kwa MVP wa Rwanda msimu uliopita.